Nairobi mpo. Hey, Jalas umengara my friend. Jalas nasikia hizi hata ndoto kwa nyumba hii na wifi. Hamujui Jalas vizuri. Jalas analalanga mdomo yake kiwa online. Munajua Jalas vizuri kweli? Mdomo yake kiwa online alafu mate ina trend kwa masavu. My friend, kuna watu unajua tombo, kuna watu wanakaanga hapa kwa tomba. Kujikuna sio mbaya. Kuna watu hapa wanakaanga hapa kwa tomba ya za legacy in this country. Umekosa kutooga mali, umekosa unakuja kujikuna mbele ya tombo ya. Ndugu yangu ukitaka kujikuna enda kwa smoking zone. Eh? Ushaenda smoking zone, huko ndio wanaume wamechukua kujikuna kama hobby. Bernardo Piero! Bernardo Piero!